viongozi tuliokuwa naongea na mwalimu pale kwamba jamani malizeni mbio. Jitahidije peperusheni bendera yetu, malizeni mbio. Kwa sababu ana uwezekano akakimbia kilomita 2 akasema mzuri, akakaa pembeni, baadaye akafuata kiongozi na boss, mimi nakuomba passport yangu bwana kwa sababu na udhuru kidogo, nataka kwenda na kwenda sehemu fulani kukimbia. Ndio riziki yake alipata hapo, huwezi kumzuia. Kwa hiyo kwa marathon, kwa mashindano haya ya London, mheshimiwa balozi, nasema tumepiga hatua kwa sababu wakimbiaji wetu wote wamemaliza mbio. Lakini walio kwenda China, olimpiki China, walio kwenda Athens, wengine walikuwa wanapaki gari pembeni. Ndio lugha yao, wanapaki gari pembeni. Kwa hiyo mheshimiwa balozi, hali ndio hiyo. Ndio hali yetu, hao wakimbiaji wetu ndio riziki yao inapatikana humo. Kwa hiyo wakati mwingine unapomwambia bebe bendera tu na maisha yake yasharudi, wakati mwingine nasema mimi naambia mwezi ujao bora hii niweke gari pembeni, mwezi ujao nipate riziki. Kwa hiyo tulokuwa nao waliokimbia vijana ni wazalendo kweli, kwa sababu hatakimbia tena katika miezi mitatu ijayo, mheshimiwa balozi. Kwa hiyo tuna matatizo mengi, lakini sio sehemu yake ya kuzungumza matatizo hapa. Hiyo ilikuwa ni nafasi yangu kutoa fafanuzi. Na la pili, mheshimiwa balozi, hili linakuja baada ya mashindano, ni kwamba kunatunukiwa vyeti na medali kwa wale waliofanikisha michezo ya olimpiki hapa London. Napenda nitamke rasmi kwamba katika orodha ya majina niliyopewa, mheshimiwa balozi Peter Kalage jina lako lipo. Kwa hiyo nina medali hapa pamoja na cheti. Ehe, nimekabidhiwa, nikukabidhi kwa niaba ya chairman wa IOC. Kwa hiyo please Mr. naomba nikukabidhi cheti na hii certificate.